¿No? Yo lo hago y casi ni cubo. Ndiyo. Por eso. Sasa ila mimi hapo kidogo nilikuwa na nasemaje mwenye sheria tumeelewa. Kwa hiyo mwenye sheria unaamini yule mwanamuziki anatulipa kabisa ila yetu milioni 50. Hello. Ana uwezo kwa sababu yeye ni msanii mkubwa. Jamani, ile hapo tumefurahi sana. Sisi kama uongozi inamaanisha kwamba usijali. Tutakao wenyewe tunajua tunaipataje hiyo milioni 15 ya kukupa kwa haraka ili wewe tufanyie kazi yetu sana. Na sisi tuteme asante na hongera sana kwa kazi hiyo na kwa kufanya. Asante mama. Basi sisi tukifanikiwa huo mzigo tutakupigia simu ili tukukabidhi hiyo milioni 15 uanze kazi yetu senye. Ah, ni nakushukuru sana mama. Alifanya kazi nyingi huyu bwana. Unaona? Asante sana. Basi msindikize mwenzio. Haya baba. Ndio bwana. Namba zangu za simu kilazo. Haya nimezishika kwa maana kwamba nawaza milioni 50. Ndio ndio bwana. Karibu sana. Haya, msindikize sio karibu sana, msindikize mwenzio. Umwambie na ile kesi yetu mtoto alorogwa ile, si atatatuaje. Ulimwengu wa leo na sheria. Hata hapa bwana mheshimiwa. Ndio bwana. Kwamba kinachomkatakiwa sasa. Ndio manyazidi. Unaona eh? Hela hizi zinakwenda kupatikana hela hizi. Sasa ngoja nikwambie jambo moja ile msingi. Huyu mwanamke mimi naona asije akajua sisi tunaongea nini. Baadaye mimi na wewe tukutane, tujue tunafanya nini. Tumalize mchongo. Kwa sababu tayari tunapata milioni 50. Tunaikata wote atoe mkazana na mimi nitatoa tutajipanga. Hamna tatizo. Ndio bwana. Mimi nadhani maswala yameisha hayo. Karibu sana. Asante. Basi baadaye kidogo muda sio mrefu nitakukoni. Utanikoni. Yaani nakupigia simu leza hicho. Yaani nilizena utanikoni. Si hicho Kiingereza hicho? Ndio Kiingereza. Basi sawa. Asante. Ndio bwana. Bwana sijui kaiola kinakaa. Ndio na mwili na mgongo ndio ni sawa.